Yachana haya ni kwamba viongozi wa Kajiado wanasema kuwa ofisi ya ardhi ya Kajiado Kaskazini mjini Ngong itasalia kufungwa hadi pale maafisa wapya watakapopelekwa hapo kuendelea na kazi. Maafisa walikuwa wakihudumu hapo awali waliachishwa kazi baada ya kujihusisha na tuhuma za ufisadi. Nancy Kering anaarifu zaidi. Baada ya waziri wa ardhi wa kaunti ya Kajiado Hamilton Parseina na kamishona wa kaunti Joshua Nganadha kuelezea wasiwasi wao kuhusu ofisi ya mashtaka ya umma mjini Kajiado na Ngong kutaka kuitalifiana na kesi ya washukiwa zaidi ya 10 wanaotuhumiwa kushiriki unyakuzi wa ardhi na pia kubadilisha hati miliki za ardhi bila wenyewe kujua. Wamefanya mambo ya ufisadi, mambo ya ukora katika Ngong Registry ikasababisha tuseme tufungi. Officers wapya wataletwa katika Ngong Registries. Na hakuna shortcut, hakuna shortcut ingine. Na hakuna mtu atazuia haki itendeke katika mashamba za Kajiado. Na hatutaki watu wa Kajiado wasukumwe wachukue sheria mikononi eti kwa sababu kuna ofisi ya Nairobi inatetea wakora. Sio kwamba wamepelekwa transfer. Sheria inawaadhibu ipasavyo. Nobody is secure. Hakuna mtu ambaye ana haki. Unabeba sote tuli lakini green card. Una uhakika kama ni watu wengine wako nayo. Viongozi hao wanateta kuhusu jinsi maafisa wakuu wa serikali wanatetea ufisadi na unyakuzi wa ardhi ya wananchi Kajiado. Hatutaki wakora kwa registry ya mashamba zetu. Iwe ni Kajiado, iwe ni Ngong, hatutaki. Na wewe unakula mshahara ndivyo uweze kutuangalia kama wananchi. Umefanya Kajiado yetu ikose ladha. Umefanya Kajiado mashamba yetu iwe hata mtu akiwa na ile title deed hata bank haioni kama ni kitu. Bwana PS, amka ufanye kazi yako. Wakora wenyewe wanasema wanapata nguvu kutoka kwako. Sisi tunasimama hapa kusema hii ofisi haitafunguliwa mpaka kwa wapya waletwe. The Kenyan government must take serious action against the cartels. The people who remove the green card or this person run in southern England and tomorrow displace a large number of people of this country. The land industry must be clean. The land industry must be well protected. Ni maneno yaliyosheheni katika mazishi ya mzee Moses Kakompe katika eneo la Kisaju Kajiado Magharibi. Nancy Kering, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.